chini. Utieno? Yes papa. Unanidanganya, si ndio? No papa. Aya, kama unidanganyi, niambie jana ulikuwa wapi? Disco matanga. Disco what? Disco matanga. Disco matanga. Ayayayayayayaya. Disco matanga unaweza una majabu. Yeah, and that is why I don't want my son to go in such places. Hmm? And there are some boys whom I sent to go and take a photo in case they see him. Mbona mku niletea picha? Tungempiga picha but alificha sura. Oh, kumbe ni mjanja mwingine. Hmm? Son. Yes, papa. Umeanza kuwa mkora na muongo, sindio? Telling lies, no papa. Jana ulitoka hapa saa ngapi? 420. 420? Hmm? Sasa we ni mtu wa aina gani? Mi ni mtu bloody fucking. Yeah. Hmm? How can you leave us at night to go to disco matanga? Sasa ukiwa hata kwa njia. Hmm? Hey, mamo tienu, unaenda wapi? Can you come and talk to your son? Nasikia kuna mkora na ninokia kwa do. Okay, can you confirm? Hmm? I guess even those are his fake friends. Hmm? Madhi nekuka. Hmm? Let me come that side and work on you very well. I told you that I don't want children who are giving me kisirani. Hmm? Chitake mi. Taki kwa nini? Usiniulize kwa nini. Sababu utanizingua. No. Niambie tu mbona unaogopa mapenzi. Oh mapenzi. Yalinifanya kama mtoto nilie vibaya. Kai, kwani mapenzi ufanya mtu alie? Kwani mapenzi ni nini? Mapenzi hisia. Na kama mapenzi ni hisia, mbona nakataliwa? Saa zingine nae kupenda umpendi. Unapenda mwingine, anayependa mwingine hata sempendaga. And that is very true. Kuru nyako noto timo giwina ngoe tieturo kani. Nisere. Kuru timo rena democha lo mananga ofuoni. Jomaria toneno manganga. Kuru mano tu wudenga tu bema pajo kutima magichungo kanyono. Iwunya gongo. Uwunya gongo miluongo ninga. Aye, yani nyatino cha kuduge gwenkai kendo. Iyadugu nyadirio. Winjego. Ingene nyatini thumbene meet lakini sanyo dana nukubeda charge. Ha? Butiku skula diri. Nukasomo. Omerane, wipimu wichifika kido pimono. Ukisomo to thumtigo malich kudongo geni. Udungu. Bingene nyatini nigithumbe YouTube katene notimbe nericho kama eni. Dakuno wacho. Donge makura wacho nini? Ringane YouTube imanya nenga atwilu ngini udwadu pignis. Dang diri nono ni bene machuchu nginyake tiatoro ni buwana. Hmm? One matin. Yes, hello? Sime mangano mbendo nye simbi. Eli, gida onjo buwana ya. Teki maximu. Ah, kura mako buwana. Nyati more mana echanda kamilu ngo ni... Idwadu pignis unyabungu. Hmm, okiwi inji. Ni kama neka kulungure YouTube. To ni wacho nango. Message maorango mabinyo bineno. Message kaneno buwana. Kimia duoko. Duoko ne mana di mika ne pokinya tinurocha giweche moko manono. Ki udo ngato tikuna kuna. Unda wek chandi. Ngato tupuka yudo kenda duwaru malich. Kuru intim niya. Mandi mundi ufis mundu wala oswatch no. Musero batu buru. Kachel gevasu tino. Mwere duwadu pignis, manu elito utokia kata ngati mikuni ni umosi no. Kapan, iwasi paenda na pigu. Yani jo safari kwa mgeomia data. Wamanya ni duwadu pignis ni YouTube ka. Aya, Musevan the Prince. Aya. Ii, tukari nyatini tuwe mana tu malich kama. Duwadu pignis, YouTube. Inu indibiru.